Musa, Nabii Isa alikuwa na kijana wake anaandamana naye katika kazi za dawa. Siku moja walisafiri wakachukua mikate mitatu, wakamwambia hii mikate tutakula wakati wa safari yetu. Baadaye wamepata usingizi, ule kijana akachukua mkate mmoja akaula bila kumwambia Isa. Baada ya muda mchache Isa alipoamka akamwambia lete chakula tule, akaona mikate miwili, akamwambia mbona ni miwili, ilikuwa mitatu? Akamwambia wallahi billahi tallahi ilikuwa miwili tu. Isa akaona huu mtihani kuandamana na mtu kama huyu. Akamwambia kweli? Akamwambia wallahi ma kana illa ithnani, ilikuwa miwili tu, haikuwa mitatu, labda hisabu zako umekosea. Baada ya muda mchache Nabii Isa akamwambia sawa, tupite hapa. Hapa kuna maji. Akamwambia tutavuka vipi hapa? Na hakuna dau, hakuna feri. Akamwambia twende. Funga macho yako. Kafunga macho. Akamwambia sema twende. Haya twende. Wamepita, wameanza kutembea juu ya maji. Katikati ya maji akamwambia iftah ainaika. Fungua macho. Kafungua macho akajiona anatembea juu ya maji. Akasema subhanallah, namshi ala ma'il, tunatembea juu ya maji. Akamwambia naam. Walladhi araka hadhihi almu'jiza, na kwa pia kwa yule aliyokuonyesha miujiza hii. Man alladhi akala khubzan thalitha, niambie alokula mkate wa tatu nani? Kama unamuogopa aliyokuonyesha miujiza hii. Akamwambia wallahi ilikuwa miwili tu, hata muujiza hakushtuka nao. Wallahi ilikuwa miwili. Isa akaona huyu bado. Twende. Wamefika mahali wamepata ghazali, wamemchinja pa, wamemchoma, wanataka kula. Isa akamwambia subiri. Akampapasa yule, baadaye akanyanyuka ghazali, akamwambia kum bi idhnillah, simama, nenda kwa idhni ya Mungu. Ghazali akasimama akaenda. Akamwambia la, ilikuwa tule, sasa hivi imesimama imekwenda. Akamwambia walladhi araka hadhihi almu'jiza, man alladhi akala khubzan thalitha, niambie alikula mkate wa tatu nani? Akasema wallahi ilikuwa mikate miwili. Subhanallah. Wakafika sehemu akamwambia sasa hapa kuna milima mitatu, haya ni mawe, lakini nitamwomba Mungu atabadilisha itakuwa dhahabu. Allahumma hawilha ila dhahab, ya Rabbi badilisha milima hii mitatu iwe ya dhahabu. Fatahawalat ila dhahabin, yote kabadilika ikawa dhahabu. Yule bwana alipoona dhahabu akasema mimi na wewe Isa umaskini, kwa heri sasa hivi maadamu dhahabu milima mitatu hii, kwa heri umaskini. Akamwambia usiwe na wasiwasi, mlima wa kwanza wa kwangu, mlima wa pili wa kwako, mlima wa tatu ni wa yule aliyokula mkate wa tatu ambaye sote wawili hatumjui. Anasema ana alladhi akaltu, mimi ndo nilioula mkate wa tatu, ndo mie. Sasa unamgeia nani? Mie ndo mlaji wa mkate wa tatu. Akamwambia yote ni yako, chukua yote ni yako, lakini la tatbaani, usinifuate tena, hufai. Imekaa katika moyo wako, mali ndo Mungu wako, mali ndo Mungu wako, kwa hiyo usinifuate tena, yote chukua wewe. Kachukua pale milima mitatu akawa analea mali yake. Wamepita watu watatu wengine, vipi? Kwambia njoni mnisaidie, nitawapa kitu kidogo. Wamechukua mali zile, kwambia bwana, hizi mali hatuwezi kubeba, labda tupate chakula tule, tupate nguvu tukauze. Akamwambia mmoja ende marikiti. Kaenda marikiti, mtu kanunua chakula marikiti, akachukua sumu akatia kwenye chakula, baada yeye kula chakula kile, akiwa na fikra kwamba wenzake wakifika pale watakula, watakufa, milima mitatu yote itakuwa ya kwake ya dhahabu. Na wale watu watatu wakasema, jamani, milima mitatu na sisi watatu, yule wanne anaongeza idadi, lakini akija tumuueni, tugawe sisi sawa kwa sawa. Yule akifika pale amewapa chakula cha sumu, wale akifika wamempiga nyundo wamemuua, baadaye wamekula chakula na wao wamekufa, mali wameiacha pale pale. Tilkumud dunia, hiyo ndio dunia, mali utaiacha hapa. Liya'lama al-insanu anna al-mauta masra'uhu, ayuwa mwanadamu kwamba kumbo atapigana na mauti, adui yake mkubwa mauti anamsubiri pale, just around the corner, hapo tu. Haijulikani ni sasa au ni sasa hivi au ni kesho kutwa, lakini lazima tutakutana.